Naam, tuelekee kule magharibi ama magharibi mwa bara la Afrika, ambapo baada ya vijana wa Kenya kuanzisha maandamano dhidi ya uongozi mbaya serikalini, vijana wa taifa jirani la Uganda na kisha Bangladesh walifuata mkondo huo huo, na sasa maandamano ya vijana dhidi ya serikali na uongozi mbaya yameanzishwa rasmi na vijana nchini Nigeria. Vijana wa kizazi cha Gen Z na milenia nchini Nigeria wameanza rasmi maandamano yao ya siku kumi ya kupinga serikali ya Rais Bola Tinubu na kupanda kwa gharama ya maisha. Maelfu ya vijana hawa Alhamisi Agosti mosi walijitokeza katika majimbo na miji mbalimbali nchini humo kuandamana ili kupinga utawala mbaya wa Rais Bola Tinubu, huku polisi wakiwarushia vitoa machozi ili kuwatawanya katika sehemu tofauti tofauti. Vijana hawa walikaidi agizo la Rais Tinubu la kuwataka wasitishe maandamano hayo, huku akiwasii wampe muda wa kufanya mageuzi katika serikali yake, na baadhi ya maafisa wakuu katika serikali ya Tinubu wakitaja kwamba maandamano hayo yalikuwa ni hayafai na kudai kuwa yamechochewa kisiasa. Waandalizi wa maandamano hayo wanatoa wito kwa serikali kwamba itatue suala la ongezeko la bei ya mafuta, kurejeshwa kwa ushuru wa bei nafuu wa umeme na kupunguzwa kwa ushuru wa uagizaji wa bidhaa miongoni mwa matakwa mengine. Vikundi hivyo kadhalika vinataka kubadilishwa kwa sheria ya kupandisha karo za elimu za juu. Pia wanadai wazi na uwajibikaji katika utawala wa rais wao, ikiwa ni pamoja na kupunguzwa kwa mishahara na marupurupu ya maafisa wa umma na kutengwa kwa hazina ya dharura ili kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo. Nigeria, ambayo inakabiliwa na swala la kupanda kwa gharama ya juu ya maisha, ina mfumuko wa bei wa kila mwaka wa 34.9%, ambayo ni juu zaidi katika karibu miongo mitatu.